Makavazi. Katika matembezi yetu ndani ya Makavazi hii leo, tunakwama katika kurasa moja ambayo inatuvutia macho na kichwa chake kilichokolezwa wino ni Camp Mulla. Camp Mulla ni kikundi ambacho kilijihusisha na mziki wa aina ya hip hop na kilinukia walipoachia kibao kwa jina Party Don't Stop tarehe 31 Agosti mwaka 2010. We can't kick it in the VIP because the party don't stop till three. Meaning you're in the crib all over me. Kibao hiki na kazi nyingine kiliwapelekea kuteuliwa kama kikundi bora zaidi Afrika katika BET Awards mwaka 2012. Baada ya kuachia album kwa jina Funky Town, mwimbaji mkuu wa kikundi hicho Miss Karun na rapper Tayo Tripper wakatoka kwenye kikundi hicho ili kuchukua masomo ya juu na kushughulikia kazi zao za kibinafsi. September mwaka 2017 walitangaza kuungana upya kwa kikundi hicho, lakini baada ya muda mfupi kikavunjika tena. Baada ya madai ya kikundi hicho kuvunjika, wawili waliobaki ambao ni Shapaman na Marcus ama ukipenda Kusma walilazimika kuperform kivyao mjini Durban wakimshirikisha Kolo ambao walifanya kibao kwa jina Chafua. Mwanaharakati wa hip hop Buddha Blaze, ambaye alikuwa kati ya watu wa kwanza kugundua uwezo wa Camp Mulla, anasema kuwa, nikimnukuu, tunaweza tu kushukuru kwamba waliweka mziki wa Kenya katika macho ya dunia baada ya kutoliwa katika BET na album nzuri walio tuandalia. Lakini swala kuu lilikuwa iwapo kila mmoja wa kikundi hicho angeweza kujisimamia kivyake. Kwa sasa, kila moja anaonekana kujitafuta na kujisimamia kimziki, ila wanaonekana kungangana sana katika industry. Tarehe 8 Disemba mwaka 2018, mmoja wa kikundi hicho kwa jina Kusma aliweza kufanya project inayoitwa No Lie. Naye Shapaman hakusazwa nyuma kuachia kazi zake, na katika mtandao wa YouTube kibao chake kipya zaidi kikienda kwa jina Home ambacho alikiachia tarehe 31 Julai mwaka 2020. Tarehe 4 Disemba mwaka 2020, Tayo Tripper aliweza kushirikishwa kwa wimbo unaojulikana kama Tired, uliowahusisha Willy Paul, Miss P na Shapaman ambaye pia alikuwa katika kikundi cha Camp Mulla. Karun naye vile vile anazidi kutia fora katika kazi zake za kibinafsi, na tarehe 3 Aprili mwaka 2021 wiki jana alienda kutoa EP yake ya nyimbo 4 kwa jina Kacha Vibe. Na utangulizi ama intro kwa kimombo ikiwa ni wimbo Let Me Know, wimbo wa pili ukawa Parts akimshirikisha Mfose Bina kutoka Botswana. Wimbo wa tatu ukawa Here With Me, na ufuniko wa EP hiyo ni wimbo ambao alimhusisha rapa Kahush, na wimbo wenyewe ukiwa Just Friends. Ama kweli, Camp Mulla ni kikundi ambacho kilionyesha umahiri wa kupeleka mziki wa Kenya hatua nyingine, ila kwa sasa zilizobaki ni hekaya tu. Hapa ndipo tunafunga lango la Makavazi. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Leon Smiles. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Kisses, can you kiss back? I only re-up so I can relax. Just friends, but there's more, I can see that. Lines crossed, now my world's broken. Mali in my pocket like a token. Nearly at your friendship, cause quickly you be chosen. So hard to love, but you're so soft-spoken. I could play your favorite song on repeat. I would play your favorite song on repeat. Nikki cooked, then you'd be a recipe. I could play your favorite song on repeat. And so it goes, different colored racks on some gold, cause
vein deep, can you keep up? And hoping that you stay in the places I go. Makavazi na Leon Smiles.